Kitu ambayo mimi nataka kusema ni IG mzima anaitwa Koome, mtu mkubwa tu na akili yake na taito ati IG anaweza enda kwa TV kuongea ujinga. Hata ninashangaa, na ndio nilikuambia William Ruto na kabineti yote alichagua plus hiyo sekta ya polisi, all of them are stupid. Wewe uwezi enda kusimama tu mbele ya media ukisema ati mtu alikufa alikombolewa, alitembea aje shughuli? Huyo mtu alitembea aje akaenda kuandamana? Bwana mimi naambia, nataka kuambia Koome, tafadhali endo tafuta watu wengine wa kudanganya. Hii Kenya wajinga wenye wako tunawajua, na kuna watatu ameongezeka. Huyo mwenye alisema eti watu walikombolewa wale wamekufa. Aki, sasa mtu kama mimi, acha nichuchukue ni mimi. Koome anasema ati mimi nimekufa na nimekombolewa, nimeenda kuandamana. Inaweza ingia? Acha kudanganya watu. We know, and I have been talking about this. Sisi kama wananchi, sisi ndio tumekuwa ukichukuliwa kuwa mwanapolisi, unaendanga kiganjo. Imagine unaenda kiganjo, unakula pesa yetu, unasomeshwa na pesa yetu, na unafunzwa vile sharia inafaa kukua. Wewe unatoka hapo, umejua sharia mzuri vile inaweza kuwa. Alafu unakuja hapo, unapiga mwananchi risasi ambaye ni innocent. Mimi I want to tell the police officer, because they are complaining now ati oo, sahi watakatwa mshahara yao double. Mimi nataka William Ruto, kata hiyo kitu yote. Sisi sahi hatutetei polisi. Sai polisi ni our enemy. Hakuna kutetea mtu wako na kirauni. Sai hiyo mshahara yake sasa wanapatanga 30,000. Mimi nataka William Ruto kate 30,000, huyo jamaa aende kwa nyumba na 7,000. Ili aende pambane na hali yake. Mimi kitu nataka kuambia His Excellency Right Honorable William, na nimeona bwana wasapere wameanza kuchanuka. Imagine leo nimeona jamaa amebeba sufuria kwa kichwa huko tu huko Mount Kenya bwana. Hebu pigi yako kidogo wa Kikuyu bwana. Ukumbavu ameanza kuacha. Bwana ni mzuri. Sasa at least hawa wasapere watusaidie kidogo. Sasa hata tukiandaa maandamano, mimi nataka wasapere ndio waanze. Pia wakufe kidogo. Sisi tumepigwa risasi ya kutosha bwana. Sai niliwaambia nini? Na mukai chonjo, William Ruto ni mukora. William Ruto kwa nini amepeleka maneno ya Bomas? William Ruto kuna mpango ya kuleta BBI tena. Na hii mpango wa BBI, sisi hatutakubali. Na nataka kuambia Raila, kama unaenda Bomas kuongelea story ya one man, siju one shilling, my friend hatutaelewana. Sisi hatutasaidia wasapere ya one man, one shilling. Hakuna msapere alipigwa risasi. Na ya agenda yenu munaenda kuongelelea kitu ya kwanza ni maisha vile imepanda. Kama waongelele hiyo, tafadhali hiyo kitu muachane nayo. Sisi kama wananchi, sisi tumeumia kutosha bwana. Alafu mtu anasimama hapa anakuja kutuambia eti atatukalia sana. Nyinyi mkiangalia Raila anaweza kaliwa, ni nini haezi nunua? Unajua nilikuwa ninaona anasimama juu ya gari kwa Mount Kenya akiambia watu nitawakalia. Haezi kalia Raila. Raila kuna pesa ya kutosha. Labda nikalie mimi, Ruto anikalie mimi, sababu mimi sina chochote. Lakini William Ruto kama anataka kuleta maneno ya BBI tena, my friend, sisi sahi kama wa Kenya, juu nimeona mpango yenye ako nayo, eti anataka kutusukumia Musalia Mudavadi, eti katiba imutambue kama prime minister. My friend, sisi sahi walikuwa na kampeni ukiambia watu eti hautashughulikia matajiri. Na hata sisi hatutashughulikia Musalia Mudavadi ya kuwe tajiri. Sisi hatutashughulikia watu kama mtu ako na tumbo kubwa hivyo bado anamtafutia nafasi. Bwana, mimi nataka kuambia mandugu zangu wa Luya, kama William Ruto kusema ukweli aienda Western kwenda kufungua dipu ya ng'ombe, wa Luya ni wajinga. Yaani dipu ya ng'ombe, ati mali ng'ombe ina hospitali ya ng'ombe. Yaani president kama huyo. Hata mimi nilikuwa naona Uhuru Kenyatta, sikuwaiona anachukua ndege anaharibu mafuta ya serikali eti anaenda kufungua kitu ya ujinga, kitu yenye chifu anaweza jifungua yeye mwenyewe.
Na ndio maana ujinga ilikuwa inafanyika Mount Kenya. Mtu anaenda kufungua tapu ya maji. Imagine president ati imagine amechukua ndege helicopter yote. Amelandi huko ni Nyandarua. Alafu hours after wote wamezunguka wanaangalia William Ruto anagagana na tapu. Ai bwana. President inafaa ufungue kitu ya mabilioni. Sio kitu ya 1100 bwana. Hiyo ni kitu ya MCA. Na William Ruto anajua anataka kufanya hivi. Ati kila kitu inafanyika mahali yeye ndiye akuwe wa kwanza. Hata saa hii tuseme mtoto wake ako na girl na boyfriend. Anataka kuchoi boyfriend. Ashaifanya hivyo ama hajaifanya. Bwana William acha hiyo bwana. Saa hii bwana sisi tumechanuka. Wachana na hii maneno bwana. Tutakuaibisha. Mimi kama kijana nataka kuambia Raila tafadhali. Agenda ya kwanza ya Bomas ni maisha. Na kama mnaenda kubadilisha mtuletee BBI, haki ya Mungu Raila. Sio mnane, mimi nitakukujia kwako kwa nyumba na nijinyongea hapo. Hatuwezi kupigwa risasi uende uongee BBI Bomas. Asante.